kuna huu uria anaitwa Madwale Madwale. Ametoa hints kwamba Riggy G alitry ku overthrow President William Ruto. Although ujamaa ajepeana direct link between Riggy G na hiyo kuu anasema, lakini amepeana some hints. Alikuwa, nimeona hiyo interview yake alikuwa kwa Jeff Koinange live, na alisema kwamba hii msiba ya Riggy G ni ya kujiletea. Na aka criticize Riggy G kwa sababu Riggy G alikuwa ana criticize National Intelligence Service publicly. Akasema kwamba someone holding that office should not do that. Haikufaa Riggy G akuja criticize National Intelligence Service in public. Na Madwale Madwale alisema hawezi pia na information yote kwa sababu saizi bado wako kwa government. Ile time atatoka kwa government ndio atapeana all the information. Amesema kwamba hiyo time watu wali breach parliament, wakaingia parliament, ni kitu ilikuwa well planned and well organized. Watu kadhaa walikuwa wanataka ku take over government wa overthrow President Ruto. But after that, Ruto alimanage kuweka everything in order na akastabilize the country. So ukiangalia immediately after that, kulianza kuwa na ma issues between Riggy G na Ruto. Riggy G alikuwa na support Gen Z's. Riggy G alikuwa ana criticize vitu mob sana zenye gava ilikuwa inafanya. Na ukiangalia conversation ya Dwale hapo Jeff Koinange live, alikuwa ana hint kwamba Riggy G alikuwa among the people alikuwa involved kwa hiyo kuu. So as much as watu wengi wanasema kwamba hizo demonstrations zenye hizo demonstrations za finance bill zilikuwa organic, kuna pia watu wengi walikuja wakasema kwamba hizo demonstrations hazikuwa organic, kwamba kuna watu walilipwa, kuna watu walitoa pesa ndio watu waende wa demonstrate, but pia kuna wenye walilipwa kutokea hizo demonstration. Do you think Riggy G alikuwa behind the coup na that's why alikuwa impeached, ama unaona hizi ni story tu za Madwale Madwale kwa sababu wezi amini muoria?